Yes, bana, it is another beautiful day, brothers and sisters, ladies and gentlemen. One more time, 18 hii hapa ya mwezi wa 4 ya mwaka 2019. Tumekutana kwa mara nyingine tena katika channel yako pendwa kabisa. Asante sana na shukrani za dhati ziende kwa wewe ambaye umeichagua channel hii kwa miongoni kati ya channel ambayo inakuwa nakupa matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, na ukaamua kabisa kusubscribe kwa lengo kabisa la kuhakikisha kwamba hupitwi na chochote kitu kizuri ambacho kina hapa ni Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania. Yes, kama ndio wewe kwa mara kwanza unaitazama hii channel, alafu bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, so muda ndio wapafanye kulibonyeza hilo neno, then inatokea alama ya kengele nao pia unaibonyeza. Yaani ukifanya hivyo sasa, all notification kwa kila update ambazo zinatokea Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania zinakuwa ni halali yako kabisa kwa uzuri. Vile vile ni looks ya kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao una wish na wao pia wao ni miongoni kati ya watu ambao watakuwa napata matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza ndani na nje mipaka ya Tanzania ndani ya channel yetu hii pendwa. Content single bie wabonyeze neno ambalo limeandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, then natokea alama ya kengele nao pia wanaibonyeza. Kufanya hivyo sasa, all notification kwa kila update ambayo zinatokea Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania zinakuwa zinawafikia kwa muda hapa kabisa popote pale ambapo wapo duniani. E bana, nimefika ofisini asubuhi tu mara mezeni kwangu nikishangaa nimesogezea habari ambayo kwa namna moja ama kwa namna nyingine, kwa wale ambao wamekuwa wakitafuta account ya Bi Amina, namzungumzia mke halali kabisa wa Ali Kiba ambaye alifunga naye pingu za maisha mwaka 2018. Right, kwa wale ambao tunafuatilia tunajua hii kuna dada fulani all the way kutokea Kenya plus 254, unajua zile Ali Kiba aliamua kuzamia huko, alipendezwa na huko kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Yes, kama wewe umekuwa ni miongoni kati ya mtu ambaye umekuwa kiwish sana kuwa unaona matukio mbalimbali ya Bi Amina, ukiachilia tu zile account fake ambazo zimekuwa zikitengenezwa na watu zikitumia jina la mke wa Ali Kiba, Amina, unajua sasa tunamfahamu anaitwa Amina. So kuna watu ambao wamecreate account fake kwenye mitandao tofauti tofauti, hasa nikizungumzia kwenye mtandao mama wa Instagram, wametumia jina la Bi Amina ambaye ni mke wa Ali Kiba, and then wakajimilikisha na wakawa na post tukio kadha wa kadha picha za Bi Amina, na wakijiita kwamba wao ndio akina Amina, yani wao ndo wake wa Ali Kiba kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Sasa nielewa hapo, lakini account ya mke wa Ali Kiba, by the way, tumeifahamu, tumepekenyua mpaka tumejua account halali ambayo anaitumia mke wa Ali Kiba. Unajua zile, achilia tu mbali hizo account fake ambazo watu wamekuwa kizicreate na kuzimiliki wao wakijiita wao ndo kina Amina. Unajua zile, yes, najua umeshakumbana nazo nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwenye mtandao mama wa Instagram. Sasa juzi kati hapa ilikuwa ni birthday ya mke wa Ali Kiba. Yes, alikuwa anatimiza miaka kadhaa, amekula chungu yule. Alikuwa anatimiza miaka kadhaa. Kama unamfahamu mtu mmoja anaitwa Salvan Mosha, ni miongoni kati ya ma CEO wa Rockstar, lakini pia na Mofire, kinywaji fulani hivi drink. Unajua Ali Kiba ni kama sponsor hivi katika kinywaji kile. So Salvan Mosha ni mtu mmoja hivi all the way kutoka South Africa, ambaye pia ni CEO wa Rockstar, lakini pia ni CEO wa kinywaji hicho cha Mofire kwa namna moja ama kwa namna nyingine, kwa ule ufahamu wangu ambao mimi nafahamu kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Yeah, sasa kupitia page ya Instagram ya Salvan Mosha, by the way, alimposti Bi Amina, and then akaisindikiza na maneno ambayo kwa namna moja ama kwa namna nyingine yamewafumbua macho wale ambao walikuwa na wish sana kuiona account ya Bi Amina, ili waweze kuwa wanafuatilia matukio mbalimbali ambayo yanaendelea katika page ya Instagram ya mke wa Ali Kiba, kutokana na ule ukulukulu wake ambao amekuwa nao, kwa sababu Bi Amina ni mtu ambaye au ni mwanamke ambaye yupo kimya sana, si mwanamke wa kwenye mitandao tandao sana, si mwanamke wa vijembe sana. Na kama wewe ni mfuatiliaji mzuri, alishawahi kufanywa interview na moja kati ya kitu cha radio hapa pa Bongo Dar es Salaam. Unajua zile, yes, akafanywa interview, akaulizwa kuhusiana na masuala ya kwenye mitandao ya kijamii hivi na hivi. Nakumbuka jibu ambalo alijibu ni kwamba alisema yeye si mtu wa mitandao sana, kwa sababu ana business zake ambazo zinamkeep busy. Unajua zile, yes, ndio maana si mtu wa mitandao na vitu kama hizo. So Salvan Mosha ametufumbua macho kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Nakumbuka moja kati ya comment ya mtangazaji mmoja hivi maarufu tu hapa Tanzania,
katika kituo kimoja kikubwa tu katika kipindi kimoja ambacho kinafanyika kwa jina Shilawadu, anaitwa Sudi Brown. Ninakumbuka kupitia page ya Instagram ya Alikiba, Alikiba aliwahi kupost picha akiwa anamuonesha picha ya mtoto wake ambaye amebahatika kupata na mke wake Bi Amina. Yes, niliona comment ya Sudi Brown ambapo alikuja kucomment akasema anamwambia Alikiba sasa kwamba Alikiba afanye kama kuwatajia account ambayo anatumia mke wa Alikiba, hata kama ni ya Facebook basi aitaje ili Sudi Brown ahamie huko. Unajua sasa nadhani kwa hiki kitu ambacho amekifanya Seven Mosha kupitia page yake ya Instagram, kwa kile kitu ambacho Sudi Brown alikuwa anakitafuta au watu ambao walikuwa wanatafuta kwa udi na uvumba page ya Instagram ya Bi Amina, mke halali kabisa wa Alikiba, kwa hiki kitu ambacho amekizungumza Seven au yale maelezo ambayo ameandika kwa namna moja ama kwa namna nyingine, account ya Bi Amina tayari wadau watakuwa wanayo mkononi sasa hivi na kuanza kufuatilia mambo kadha wa kadha ambayo Bi Amina anapost kupitia page hiyo. Yes, Seven Mosha aliandika hivi. Yes, bana, sasa Seven Mosha kupitia page yake ya Instagram pale ambapo alipost picha ya mke wa Alikiba, then akaisindikiza na maneno ambayo kwa namna moja ama kwa namna nyingine kwa wale ambao walikuwa wanaitafuta kwa udi na uvumba account ya mke wa Alikiba Bi Amina, kwa namna moja ama kwa namna nyingine kwa haya maelezo wanaweza kama wamepata chanzo cha kupata akaunti ya mke wa Alikiba. By the way, Seven Mosha kupitia page yake ya Instagram waliandika maneno ambayo yalisomeka hivi: happy birthday beautiful, and then akamtag ni kwa maana kuomba AI LWENALORA, and then akaendelea akaandika it has been a great exciting full of love, and then akaweka alama za mabano akaandika your essence of humor is just, akaweka emoji ya kuchekecheka akaweka mabano, and then akaendelea jonga knowing you, alafu akaweka kituo, and then akaendelea akasema may God continue to bless you and your family with the great health, love, protection, happiness and your heart desires, and then akaweka alama za dot dot, and then akamalizia kuandika with love and the class doro, akaweka na emoji fulani bi ya kopa. Yes, kwa namna moja ama kwa namna nyingine, hiyo ndo account ambayo anaitumia Bi Amina, mke halali kabisa wa msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea Bongo Tanzania. Namzungumzia Ali K Falweli Alikiba, right? Yes, kwa namna moja ama kwa namna nyingine, wale wote ambao walikuwa wanaitafuta kwa udi na uvumba kabisa account ya Bi Amina, kwa namna moja ama kwa namna nyingine watakuwa wameifahamu account ya Bi Amina ambayo anaitumia katika mtandao mama kabisa anaozungumzia Instagram, right? Yes, bana, mimi pa kufikia hapo niseme tu sina la ziada. Point ya msingi ni kuendelea kwa karibu kabisa na channel yako hii pende chochote kitu ambacho kitakuwa kina happen na kutokea ndani ya Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania. Imani yangu kubwa kabisa utakuwa ni mtu wa kwanza kunapata update zetu ambazo zinajitokeza. Point ya msingi, kama utakuwa bado hujabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, ondoa hapa, fanya kulibonyeza hilo neno, ndio inatokea alama ya kengele, nao pia unaibonyeza. Fanya hivyo sasa, all notification kwa kila update ambazo zinatokea Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania zinakuwa ni halali yako kwa uzuri kabisa. Yes, bwana, let me send you out next time. Bye bye. Oh, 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 oh,